mheshimiane. Maadui yangu nyenyeka unashiki amebeba wanangu wawili wameenda kuweka roka pula amenyang'anya samaki. Wamenyang'anya samaki pale, ameenda kuweka roka pula. Amenyang'anya wapi? Wao kila wao mtambo wako nao wasema. Walinyang'anya wapi? Walinyang'anya kwa sokoni. Haya sasa. Binti yangu anaitwa Elina Kalinga, walinyang'anya samaki kwa sokoni. Haya. Sasa ndo mtengeneze urafiki uadui uishe. Sasa mtagombana mpaka ndani. Ino mtapigana mpaka lini? Ila uambie. Tabia huko anaingia ndani kule bila hata kibali. Ah, hiyo nitawaambia. Maana mkiingia yaani wewe unatuma mimi nikamwambia wakombe. Wewe una adabu ni? Ukombe mwenyewe, Yaani mbunge nianze kwenda kusema ukombe. Tawaonekana mlichagua chizi. Atawaelekeza. Haya, asante. Haya, nitawaambia msiingie kwa mama Makalinga. Mle saa tatu usiku. Jamani, kina mama, mama zangu mpo? Mmeelewa tufuate taratibu. Linalowezekana lolote likitokea, haya yote mliosema tumeyapokea, si ndio? Linalowezekana lolote tutakuja kuambia, kama alivyosema huyo Mangi. Tutakuja kuambia kwamba jamani, sasa tumeona hili likae hivi, tutakuja kuambia, msio na wasiwasi. Wakati wanachakata viongozi, wanawafikiria uvumilivu wenu, basi mjitahidi kuwa wapole, si ndio jamani? Na hao wagambo, kama nilivyosema, ongeeni nao wakati mwingine. Ni vijana wenu, ongeeni nao, mkubaliane, tusameane ili kazi iende vizuri, si ndio? Aya, asante. Aya, kingine, tumemaliza maswali. Maswali nimemaliza. Tayo naomba kingine jamaa, naombeni mnashinda huku muangalie watoto. Mmoja ameongelea hapa masuala ya ukatili wa kijinsia. Ndio nitaka niliseme la mwisho hilo kaka. Tunasema watoto wanalawitiwa, watoto wanabaka. Lakini wengine baadhi yetu huko mashuleni hatuangalii watoto. Mama yangu ameongea hapa kweli, ana uchungu, ana nini, ana watoto wangapi mzima? 6, 7, sijui 8. Si ndio? Una watoto 8, sijui una watoto 9. Tunakushukuru umetetea Tanzania wengi. Lakini angalia sana namna ya kuangalia watoto. Mtoto anatakiwa apewe chakula shuleni, kamlipie. Usipomlipia, akianza kulandalanda mitaani ana njaa, wenzake wanakula, yeye anaanza kuzurura zurura mitaani. Ndio anakuja kufanywa mambo ya ubakaji na ulawiti. Mmenielewa jamani? Lakini nyie baba na mama, msinyanyasane kwenye ndoa. Msifanyane ukatili kwenye ndoa. Hayo ndio yanayotuletea taabu. Mmenielewa ndugu zangu? Baba na mama mnagombana, mnatengana. Alafu huyu anabaki mama na mzigo peke yake kama hivi, watoto 8, 7 wanamshinda, anaanza kuhangaika huko, anafukuzana na wagambo. Unakuta mama anahangaika sana. Mwisho watoto wanaishia kubaya. Mwisho watoto wanapewa ujauzito wakati wako shule. Mwisho watoto wanalawitiwa. Kwa hiyo niombe sana, sisi kama familia tukae kwa pamoja, tusinyanya sana. Huko nimeambiwa, maneno huko mitaani, sijui kama na huku yapo mashine tatu, kwamba siku hizi tunanyanya sana sana wanawake, tunawanyanyasa kina baba eti, kina mama tunawanyanyasa kina baba au hatuwanyanyasi? Mbona umeongea kwa huruma sana? Hebu sema kwanza. Wanawanyanyasa? Mbona umesema wanatunyanyasa sana madam? Asante mheshimiwa mbunge, mama unajua kuongea, unajua kujieleza. Kwa kweli wanaume tuna taabu. Tunashindwa kuelewa, sijui vipato wametuzidi wanawake. Na hii haki ya 50-50 ndio inatucheza, tujui. Na ukienda dawati mwanaume unaenda kudai haki yako, wanakuuliza mwanaume ulishindwaje? Wasijui kwamba mimi huko ndani nimeminywaje, hawajui. Wanawake sasa hizo wamekuwa mang'ombe ya kupiga. Sasa tunaposema jamani, na mwanangu acha na hayo, basi inakuwa shida. Na ndio maana unakuta mheshimiwa, ukiingia kwenye baa zote asilimia kubwa utakuta wanaokula starehe hizo
ni wanandoa, kwa sababu lengo na madhumuni unasema wanapunguza stresi za nyumbani, hata kafika tu kumekucha anazo babu aondoke, basi amemaliza shida. Kina mama mmeelewa? Mama, wanaume wengi waliooa ndio utawakuta wako ba, wanapunguza mawazo, wanalala ba ili akifika nyumbani asinzie tu na kuamka anaogopa usumbufu wa kina mama, mpo? Kwa hiyo mimi nafikiria, mheshimiwa, kwa sababu wewe ni mbunge ambaye tunakutegemea na tunakuombea miaka mitano mingine uwepo, basi tunaomba mulisemee hilo kwa mama, wapunguze kutunyanyasa jamani. Wapunguze upendo kwa sababu ya Kimangala. Mimi nimerudi leo sina kitu, anasema ah bwana, kesho tutakiwa nipeleke Kimangala mahala. Wewe huna, basi anafanya na uweza ukimwambia shida. Kwa hiyo ndio tunaomba tukae sawa. Haya, asante. Dada unasemaje wewe? Njoo. Hapa sasa hivi mahakama ya nani ya wazi? Mahakama ya wazi sasa hivi, dada aseme naye. Maana kaka akasema, kweli jamani, yaani mtu anaachia watoto nane peke yako jamani. Asante mheshimiwa mbunge wa nimefurahi kukuona. Asante. Nimefurahi kuongea na wewe Pasco Pasi. Najisikia vizuri. Asante. Jamani, naongea na mbunge wa Iringa mjini. Kiukweli kabisa wanaume wamekuwa waongo kwenye familia zao. Yaani ni waongo kupita kiasi, kwa sababu mwanamke sehemu kubwa ndo anaibeba familia. Mwanamke hawezi kuondoka nyumbani watoto hawajala. Mwanamke hawezi kuondoka nyumbani watoto hawajaenda shule. Mwanamke kuondoka nyumbani hajamwandaa mume wake. Anatakiwa kuangalia usalama wa huyo baba pia. Na ndio maana anakuwa mkali baba akichelewa kurudi nyumbani. Akiona baba yuko tofauti, mama atakuwa tu mkali. Sasa kwa sababu baba atakuwa mkali hapo, ataona hapa siwezi kukaa, ngoja nikakae baa ili nirudi asubuhi. Kiukweli wanaume mjirekebishe. Mkijirekebisha nyinyi nyuma zenu zitakuwa sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema mchungaji roho. Mimi nitajikita moja kwa moja kwenye maandiko kwa sababu ni mchungaji, nimepata nafasi hii. Kiukweli niseme kwamba wanawake wamekuwa ni sababu. Sio kwamba naongea kwa upendeleo. Kwanza kabisa, mwanamke hutaki kushindana na mwanaume. Hiyo unataka kukubali. Baba ni kichwa, wewe ni moyo wa familia. Na niseme kitu kimoja kwamba Biblia inapozungumza kwa habari ya ndoa, tunapozungumza ndoa nadhani kila mmoja anaelewa. Mwanamke hana amri juu ya mwili wake. Na vile mwanamke hana amri juu ya mwili wake. Na hiki na mwanaume naye hana. Hana. Sasa hiki ndicho kimekuwa sababu. Na wewe mwanamke unafikiri utakapomkatalia mwenzako tendo la ndoa, unafikiri atakwenda wapi? Ndio anachukuliwa na hao makahaba, alafu mwisho wa siku nasema ametelekeza familia. Wewe ukishuka, ukishuka baba tarudi, huyo ni wakwako tu. Haya, asante. Hiyo nakuhakikishia. Niseme mheshimiwa mbunge, hili jambo nimekuwa nikisikia wanasema ah huyo anaongelea vitu hivi, lakini ni point jamani. Kwa sababu Mungu alihesabu ndoa kuwa ni paradiso. Kwa sababu mwanaume hata unavyoniona hapa nimenenepa, yuko mama naye nituza. Sawa? Mimi sio kwamba nateseka, mimi na mke mzuri kabisa naishi vizuri. Lakini nawashauri na wenzangu kwamba tusilipize kisasi. Biblia inasema tuishi nao kwa akili. Hawa wenzetu wana mapungufu. Ila wanaume hawana mapungufu. Niseme kwamba wanaume hawana mapungufu. Kwa sababu mwanaume ni jasiri. Haya, mchungaji, asante, asante, asante. Ni shina la nini? Uovu. Lakini pia naweza nikajibu mambo yote. Ukiwa na hela usipokuwa na akili, ukawa na busara, inakuharibia mambo. Kwa mfano, kina baba, haya tunayo kwenye jamii hapo. Mkipata hela,
mkipata nini? Hela. Ndio unaona kwamba sasa yule mke wako wa kwanza hana maana, si ndio? Ndio. Unaamua kwenda kwa mwingine ule naye. Huyo wa nyumbani sio mjinga, anaona. Ndio. Unaona? Anaweza kukuvumilia kwa sababu ni mume wake, atafanyaje? Lakini kwenye moyo umeshamharibu, kwenye nafsi anakuwa upendo haupo tena. Ndio. Uwezo wa kukuvumilia unashuka. Ndio. Hata ukikosea, hata kuvumilia ule upendo unashuka. Kwa naomba ukifanikiwa mwanaume, jua mafanikio yako kwanza lazima ule na watu wako, ambao mtu wako wa kwanza ni mkeo. Kabisa. Halafu na familia. Haya, unaondoka. Umemwacha huyu, umemwoa huyu kwa sababu una hela, umemwoa pili, umemwoa tatu. Hela kwa ile zinaisha. Ukishagawa sehemu tatu nne zinafanya nini? Zinaisha. Mwisho wa siku umezunguka kwa Salehe, bucha la Salehe, Bintasha. Sijui umeenda kwa Mama Lovela, mwisho unarudi kule kule kwa Salehe ulikoanza. Wanapeleka mama mvuki. Sasa ukirudi huku, unarudi una hela, saa nyingine unarudi tayari unaumwa umwa. Unahitaji kuhudumiwa, uishi haraka, upone, uishi vizuri. Huyu ana bifu tayari na watoto wake, waliona uliwanyanyasa. Na watoto wanakuwa kuishi. Na nyinyi wanaume, Mungu alivyowaumba, mchungaji hajakosea. Kweli mliumbwa kama vichwa na kama viongozi. Kiongozi hata hapa ukitaka kumpindua rais, si lazima shughuli ikukute. Kwa hiyo ukirudi nyumbani ukiona sawa, watoto wakuheshimu, mama akuheshimu, unaanza kutumia nguvu. Lakini mwisho wa siku watakushinda kwa sababu na wewe umri umeenda. Baadaye unaumwa, mama akujali, kama mchungaji kasema yeye yuko ana afya kwa sababu mke wake anamjali. Mama akujali kwa sababu na wewe ulimwacha siku ulipokuwa na raha, ulitafuta wengine. Unajikuta unakufa haraka. Ndio maana kwenye jamii sasa hizi wanaume wengi wanafariki mapema, wajane wapo. Menielewa ndugu zangu? Kwa hiyo ukipata mafanikio ya hela, yasigeuke kuwa lungu kwa watu wako wa karibu wanaotakiwa kusaidia. Na sisi kina mama, kina mama oye. Na sisi kina mama tukipata hela, wamama mna hela. Mimi nawajua mna hela hela. Kama hivyo huyo kwenye tenga la mboga tukumbe kaficha 600,000. Ye kwenye begi anazuka. Wa mama wana hela. Sana sisi kina mama tukiwa na hela, tusione kama zile hela ndio kila kitu. Kwa sababu mwenzao alikunyanyasa siku ana hela, na wewe unaamua kumnyanyasa sasa. Au kwa sababu ana hela. Nimepita huko, watu wengine wameniambia, mheshimiwa, saizi hata mahusiano ya ndoa mpaka nilipe hela, bila hela sipewi. Ndio kweli. Jamani, ndio biashara inaendelea. Ah, sasa hapo mnakosea. Mmesikia jamani, pale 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 kwa majibu zuri hapo. Mmesemaje? Mike iko hapa, mpe mike. Kina baba sikilizeni, kina baba sikilizeni. Ah, niambie dada, inakuwaje kwamba wewe umpi mume wako tendo la ndoa kwa sababu hajakupa hela? Kwa sababu gani? Hajanipa hela. Kwa sababu kule huko bao uko anako kesha huko. Wewe mbona unachukua hivi tu, au umeweka kamera unaangalizia mimi? Eh? Simpi unyumba kwa sababu. Ongeni hiyo clip isipotoka. Unatafuta ubaya. Eh? Simpi unyumba kwa sababu huko bao uko anako kesha huko. Eh. Ametoa hela zote anarudi kwangu, mifuko mitupu. Kwa hiyo akitaka unyumba kwangu, atoe aweke kwanza pale hela nimpe. Jamani kina mama, jamani kina mama. Kina mama taratibu. Ah. Kwa sababu kule kanunua na huko alipie. Jamani, sasa wanawake kweli tutafika hivyo kwa jamani? Tutafika. Umesemaje? Sijasikia dada kwenye nini. Matondo atakula nini? Sijaelewa, umesemaje? Anafikia hapo. Kwa lazima alipie. Anakula
pilipili. Ehe. Ila mimi nao furahia wao unyumba na watoto wao wanakula. Sasa mimi watoto wamelala njaa bila furahia unyumba wani. Kweli kweli kabisa. Anajua tu kwamba mwanangu saizi ana hela. Lakini kuna makusudi fulani huwa zinafanyika, tusifanye makusudi jamani. Mmenielewa ndugu zangu? Familia zinapata shida kwa sababu wewe sasa, haya tusikilizane, wewe sasa nyumbani mke wako ukakatalia unyumba. Wewe unyumba unataka. Ukitoka huko mtaani, saizi watoto wanabakwa mtaani, hata hatujui nani kambaka mtoto. Hivi kweli sio hawa watu nao katalia unyumba? Umemtelekezea mwenzio watoto. Eh? Anashindwa kuwatunza. Watoto wanaanza kulialia, wanazurura mitaani, wanaombaomba vyakula kwa sababu mama hawezi, anajitahidi lakini ameshindwa. Watoto wanapita wanaombaomba. Mara mtu katokea akamdanganya, anampa leo ka chipsi, leo kampa ka soda. Baadaye anambaka mtoto. Uongo kweli? Kweli. Mtoto wa kiume analialia, unalilia nini? Njaa inaniuma. Mbona wazazi wamekula shule? Mi shule ni mama hajalipa hela. Anasema njoo, anamnunulia biskuti. Siku ya kwanza, siku ya pili. Siku nyingine akimwambia amuingilie kinyume cha maumbile, yule mtoto atakubali. Kwa sababu anaona huyu baba ananisaidiaga chakula. Unaona sasa unakwenda kuharibu familia yako na watoto wako kwa sababu ya jambo moja la kijinga tu. Ambalo hata ungeacha 5000, 2000 ngapi wangekushukuru. Mmenielewa ndugu zangu? Lakini si akina mama tusiwe kibiashara zaidi. Yaani Mungu waga ni mwema siku zote. Wewe beba jukumu lako. Umeelewa mamangu? Wewe asikilize maneno yangu mimi nayaongea. Sababu mimi ni mwanamke na pia napita kwenye njia hizo hizo ninazopita nyie. Sio kwamba sipiti. Wewe tenda haki kwa nafasi yako. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Hata ukija kuuza vitu vyako huko, mwache yeye afanye anavyofanya ujinga. Ukiuza vitu vyako Mungu atakubariki, utapata hela, utapata riziki, utakwenda kula na wanao. Ukilipiza ubaya kwa ubaya, maana yake umemsaidia Mungu kazi. Kazi ya kulipiza kisasi mwachie Mungu. Mmenielewa ndugu zangu? Yani hii hai na